Na mimi nataka niwahakikishie watu wa mlima na watu wa Kenya ya kwamba sitawaangusha. Mukiona vile na kaza hawa marafiki zangu viongozi wenzangu, ni kwa sababu mimi sitaki aibu ya kuangusha. We will not fail you. Na ndio mnaona hii kazi tunafanya na bidii na kujitolea. Naona watu wengine wanasema nimekaza watu sana, lakini ni kwa sababu ile mumetufanyia, mahali mumetutoa, hatutaki ifike siku ya kwamba nyinyi mtasema ile juhudi yenu imeenda bure. We have to work hard so that we can justify the faith, the commitment, the sacrifice you have made to make us who we are. Mimi niko hapa mulimani masiku kadhaa, tutakutana kesho kwa shughuli ya mambo ya maendeleo. Najua tuko na barabara nyingi, nimeambiwa na huyu wa Mumbi ananikaza sana, sijui barabara kia mafara, sijui wapi nini. Hiyo barabara zote iko katika mpango yetu. Mtatupatia tuka nafasi kidogo, tupange mambo ya kuraise resources. Mwezi moja, mwezi mbili, mtatuona. Tumeanza hiyo kazi na tunaanza kwa kasi, kwa sababu sasa tuko na budget ambayo tumeipangia vizuri.